pikipiki? Ni hapo tu mbele. Sema tu ni hapo mbele, alafu tufike, ukata kunipea pesa. 500, kutoka Busia paka hapo, unasikia? Unasikia? Hey, nisawate nisema na unangalia macho ni kama pano. Bai mafuta ni nyanyako. Pesa? Bali watatu wanakuanga na pesa. Nyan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 y
kuja paka hapa nataka 500 na mie. Wewe nyinyi mnyonga bwana. Mimi sina pesa. Nyinyi ani bado naongea? Mbona unaongea una pesa? Kuja. Songa. Sasa nisikie unanisikia vizuri? Tunarudi penye nimekutoa. Mimi sijakojoa kwa pikipiki. Sasa lita ni 200. Sijakojoa kwa pikipiki. Kapa twende. Sienti. Atuendi kaa hapa. Baba. Baba ndo nini? Ati baba? Baba. Baba kwa hapa. Baba yako ndo na maganga hapa mafuta. Hey. Shida nini wewe? Ati shida nini? Yes. Wewe unataka kupiga? Mimi ndo mnafuga watoto si ndio? Ngoja. Sasa wewe. Enda nyumbani kwanza. Mimi niongee na yeye. Enda nyumbani. Kwanza nakusikia sasa hata kukujui. Nakusikianga na kujua. Wewe nisikia kwanza. Hizo tabia za kufunza watoto walitumia wanachukua boda ati ana pesa. Pay me. Wewe bro. I am not your brother. Ngoja kwanza. Anymore, okay? Ngoja. Pesa yangu, jasho langu sijakojoa kwa pikipiki. Sikiliza. Sikiliza. Nasikiza na pesa. Si utulie. Haya nimetulia. Mane. Huu mtoto unafikiri kuna miaka gapi? Hasa miaka na kazi yangu inaingiana wapi? Mtoto mlikuwa mlielewana aje na mtoto? Mtoto mdogo. Mnaelewana aje? Oh. Wewe bado unabagia na mtoto mdogo mlielewana pesa ngapi sasa? 500. Na mtoto? Tunaambia tunaomba pesa kama 500. Wewe. Akaniambia na kuona hapo kwa mwizi sasa. Nana huwa wewe si boda, wewe ni mwizi. Mimi ni mwizi, nimekuibia. Wewe si boda. Wewe si boda, tafadhali. Na kama bado uko hapa, nitapiga nduru watu wakuja hapa. Oh, nitapiga nduru niite. Ni sawa. Ni shout mwizi. Ni shout. Haina shida. Usikula jasho la mwanaume mwenzako. Hakuna. My friend, mbona unaelewana naye hata? You will see. 500. Take my word. Umpata hapo kwanza. Nyonyonyonyonyo. Wacha. Tena mmoja mahali penye amekuwa akicheza na wenzake. Juko kwenu. Hata ifiki 20 bob. Juko kwenu. Haya acha niende. Acha niende. Ndio wewe. Haya.